Monili, monili, e monili. Hii ni salamu ya wanaludewa mkoani Njombe. Hapa tunazungumzia nyanda za juu kusini, wakulima wakubwa wa mahindi na parachichi, na kwa sasa wamekuja na kilimo cha football. Slogani yao ni rudisha furaha nyumbani. Rudisha furaha nyumbani, hii ndio slogani yetu wanakuambiana. Michezo ni afya, michezo ni burudani, michezo ni ajira, na kwa kulitambua hilo, pongezi nyingi ziende kwa kuambiana investment chini ya mkurugenzi wao Imani Kuambiana, kwa kuanzisha mashindano ya Kuambiana Cup. Lengo ni kuwaibua vijana wenye vipaji waweze kuonekana na kufika mbali kwa faida ya taifa kwa ujumla. Mbwana Ali Samata, the icon from the street, Mbagala Market ilikuwa chimbuko lake bwana, lakini leo dunia inamtambua huyu mwamba. Mimi ndo mwenyewe, hamna mwingine. Ni muda wetu vijana, show your talent, kesho yako ni fumbo. Kwa majina naitwa Victoria Mwanziva, mkuu wa wilaya ya Ludewa. Leo upo Njombe kwa DC Victoria Mwanziva, si ajabu kupitia Kuambiana Cup tukakuona pale mitaa ya Jangwani na Msimbazi Kariakoo. Kuambiana Cup, michezo ni ajira. No one knows tomorrow. Idi Suleiman Nado, from the street Kimara stopover mpaka Chamazi kwa mzee Baharesa. Usichukulie poa bwana, usichukulie poa Kuambiana Cup. Leo upo jimboni kwa mheshimiwa Joseph Kamonga, kesho tunaweza kukuona Stamford Bridge kwa bosi Miluzi ukiliwakilisha taifa. Asante sana Kuambiana Investment kwa kutambua mchango wa vijana kupitia vipaji vyao na kuwashika mkono. Mwanzo ni mgumu, lakini pole pole ndiyo mwendo. Hizi ni hatua, huku ni Kuambiana na Kuambiana Cup.